Kwamba mimi nalalamika ni mteja wa Zeco. Yaani sina mwingine wa kumlalamikia isipokuwa ni nyinyi Zeco. Kwa sababu kwanza mmechukua jukumu la kututatulia hili tatizo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mimi akanipa uwezo nikawa nazungumza na nyie, pia namshukuru Mungu nyinyi kuweza kukutana na mimi nikatoa kisasi changu. Na hasira nanyi nyinyi Zeco mnataka kunitia shoti, alafu nyinyi Zeco hamna uwezo wa kunilipa mali zangu. Kwa nini tokea jana mimi na juzi taa zangu zinazima zinawaka zikizima? Hatuna taarifa sisi, hukutoa taarifa mapema. Sikutoa taarifa mapema. Taarifa mapema nitoe wapi mimi? Kutoa ofisini Zeco. Ile tuje tukuhudumikie. Ofisini Zeco ile karatasi mlionipa nyinyi mliniambia ngitokao matatizo nije au mlinipa karatasi ya bili maelekezo ya bili? Hatukuombe. Usinichokoze. Mnaniharibia vyombo vyangu. Lengo si kukuharibia, lengo ni kutatulia kwa sababu tunajali wateja wetu. Tunataja wateja wetu, tunataka tuwafanyishie ufanisi wa hali ya juu kabisa. Ndio lengo letu sisi. Sisi sio kuharibu wateja wetu. Sio kuwafukuza wateja wetu. Lengo letu sisi ni wateja wetu tuwalete karibu sana na Zeco. Ndio lengo letu. Kwa hiyo hayo matatizo madogo madogo tuwaomba utustahimilie. Mungu akupeni imani yakinifu. Amina. Kwa tatizo hata mimi nililoliona alafu leo nikakuoneni huku kijijini kwangu. Asante sana. Na maneno mnayonambia naweza nikalizika nayo, lakini huku ndani ya akili yangu naamini ni ya kitapeli. Sasa nio no. Sasa nina matatizo. Tunakuomba vipi? Tunakuomba uchukue namba ya huduma kwa wateja. Hii saa 24 hours sisi tupo katika juhudi ya kutatua matatizo. Masaa 24. Namba ni 0777 Zateli Kongwe, 61, 33, 22. 61, 22, 33. Hii ni namba ya huduma kwa wateja 24 hours. Ni Zateli Kongwe, 61, 22, 33. Hii saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, sisi tupo kwa ajili yenu ya kung'arisha maisha yenu. Nye kwanza mko kazini. Ndiyo tupo kazini sasa sawa na nyinyi wateja wetu. Kwa hiyo hamkosi mistari. Sio mistari, ya nyinyi wateja wetu. Sisi. Sisi tupo kazini lakini sisi. Mimi naona haya matatizo yangu binafsi. Subiri sikiliza. Nyingine la kijamii. Nisikilize. Pale pana mfenesi mkipita kidaraja, hebu angalieni hujagusa waya wenu. Umegusa waya. Ule waya kama umegusa, kama ukichunika ukigusa ule mfenesi hauko hai. Akitoka mtoto wa shule akikamata mfenesi amjamua yule. Mmechukua hatua gani? Tayari shukuru huduma. Naomba muweke mawakala hadi vijijini kuweza kutatua matatizo. Asante sana. Tunashukuru, tunashukuru wazo lako na tunafanya kazi. Na sisi bila ya nyinyi